serikali wakati tunachukua hatua kwa wale waidaji haramu. Mimi kama county commissioner sitaki kusikia watu wakisema mtu ya jamii yetu anaonewa mpaka watu wanafanya maandamano. Wale wawidaji haramu wanatumia bunduki kuwinda wanyama wetu, na sisi tunatumia bunduki kudeal na wao. Kama mwindaji anatumia bunduki, hakuna siku serikali itasema ati mafianti, habari yako. Hakuna. Kama anatumia bunduki, serikali itatumia bunduki. Kwa hivyo kama kuna rafiki yako ama jamii yako ambaye ni mwindaji haramu, fikisha ujumbe kwake ya kwamba ile anafanyia wanyama wetu, serikali itamfanyia ile.